Mko wazima? Mshiri moyo. Mimi nataka kusema hivi. Sisi vile barasa alisema tarehe 29 tulipiga kura sawa sawa. Lakini hata mwizi ukitaka kuiba mahindi ya mtu uibie kwa sha. Hapana, kama imefika mshiachi. Hawa waliiba mahindi ikiwa kwa gala na wakaonekana. Na tarehe 5 watalimwa kiboko ya mgongo. Na mimi nataka kuambia mzee neno Bishop Hamada. Mimi sio mtu wa kujificha. Miaka yangu imepita hiyo. Na mimi ni mtu ambaye nasema ukweli mchana. Sisi katika Waluhya Kakamega peke yake tuko 2,000,000. Mimi niko na watu 2,000,000 hapa, mimi ni mtu wa kujificha. Hata kama ni nani atatafuta atuoli. Kama unitafuti hii watu wangu 8,000,000 tukiwa na mheshimiwa Oparanya na barasa, hautawaona. Inji zingine zina serikali ya watu 200 kama Seychelles. Watu wachache hawezi fika 100,000. Na sisi tunaweza tengeneza serikali yetu shanti sana. Kwa hiyo mimi nataka kuwauliza watu wa Kakamega, mutoke siku ya Jumatatu kwa wingi, tuwaonyeshe sisi sio wezi wa kura. Ikifika saa 4